unajua tuka Joseph Hill, mseka culture, mseka culture alikuwa mtu anafikiria sana. Alikuwa na culture ya kufikiria. No, nipata. Nakupata. Yeah. Na kwa nini wakamada waliamua tamada culture juu ya culture? Sasa watu walikuwa wameamua unajua the system. Sijui kwa usisikia the system. Unajua the system. System in the Babylon kingdom. Unasikia? Ndio hiyo. Sasa hiyo system walikuwa wameamua nataka kununua pia culture. Juu after kununua Michael Jackson akakubali walidhani kila mtu anatambua hiyo rada unaona? Culture alisema zii. Alafu wakaamua kumlandisha. Culture si alikuwa na mizizi strong background. Ndio hiyo sasa. Ndio maana kaziita roots and culture. Sasa wewe naona wewe ni mjanja. Naona Ivano naona huyo boys wako ni mjanja. Naona huyo boys wako ni mjanja sasa. Naona. Sasa unaona unasoma. Michael Jackson wakajaribu kumlandisha wakampatia doa kati. Wakajaribu kupatia Bill Gates akati. Wakajaribu kupatia Joseph Hill akasema not to Babylon system. Na ndio maana walimtafuta unasikia anga kila time ukitaja jina Joseph Hill unasikia anga ni kama kuna vile unasikia unainuka. Joseph Hill unanipata? Juu ya ile spirit. Lakini Bill Gates hiyo pesa ilifungulia Bill Gates milango. Si ndio hiyo? Ndio hiyo. Sinakwambia. Ndio hiyo. Walai. Alitoa hiyo do? Kwa Gates. Alitoa hiyo do? Ilifungulia milango. Lakini hauwezi elewa. Kama huko kina huwezi elewa. Hauwezi. Huwezi rada. Huwezi rada. Juu hivyo ndio Illuminati. Unaona Illuminati? Inakupatia ngado. Alafu inaku inachukua. Inakupatia do. Inachukua. Na hivyo kuzo wangu selenda hivyo. Sini hivyo? Ni hivyo. Kwa ni kuzo huyu? Nikulize. Kuzo huyu aldediaje? Nani alimuendesha? Illuminati walimpatia doa kakataa. Illuminati walimpatia doa kakuara. Akakataa kuilluminate. Nikuzo. Mechiki baba yangu na mamake. Nikuzo wa buda yangu. Nimeelewa. Ndiyo sasa unaona hata. Kazi ni wa sister wa mbrada yangu. Saidi ya mamangu sasa. Wasana na babaku. Sasa saidi ya mamangu kwenye nyanya yangu ni antia. Ya grandfather wa shosho. Grandfather ama grandmother. Jusosho ni grandmother. Grandfather. O ni grandfather wa. Ya wa grandmother. Sema wa basi. Sema juwa brother angu. Brother angu anakuanga 62 years. Tunamuitaka grand brother. Oh, ule mbigi. Juya ni mzee. Lakini, kitu yenye nimegundua, munajua dunia iliisha last week. Sio situko safe. Walai, sio tuko safe. Isha. Ni venye tuko land floor. Ni venye tuko land floor. Unasema hizo floors zingine zaweza kuko down. Dunia iliisha. Wewe acha uongo. Wao utaona hata kwa news. Imeisha. News haujawatch hata news wale venye watu wako. Hata mimi kidogo niisha. Acha mchezo. Tarumbeta mlisikia. Nyime sikia out god medals. Tarumbeta ilikuwa ilipigwa. Au katike. Unaona? Sasa ukatike. Acha nikwambie. Ndio naona. Dunia ikiisha, mimi nilikuwa nimeangalia hivi. Nikaona watu wakiporomoka. Wengine walikuwa wanapanda juu. Wanaenda Mbinguni Express. Unaona? Sasa sasa unajua hata kuna kwaga na matatu za kuenda Mbinguni. Ni mangani. Acha maneno yao. Zinakuanganya, alafu zinawekwa ngoma za yes ndio ora wrong mpaka Mbinguni. Na ningapi? Usiwahi cheza na hizo gari. Nakanja ama niaje? Go pato. Enda kwa saje ndo nakuona. Na nimeona umeanza kuwa mtu wise. Fair ya kuenda Mbinguni. Utaanza kuwa mtu wise. Fikiria bwana. Unaona fair ya kuenda Mbinguni? Sadaka yenye unatoanga kutoka ukiwa mdogo. Hiyo ni fair ya kuenda Mbinguni. Bure unajua mimi sitoangi sadaka. Sasa unajua kwa shetani ni karibu. Kama utoangi sadaka enough. Kwenye itaishia. Hapo ndio unakaa. Unanielewa? Kana flow. Na unakonga mtu wise. Kana flow. Na unakonga mtu wise sana wewe. Naambia kama mkuu yakini. Ndio mpate moral lesson. Sasa ukifika Mbinguni kama last week nilikuwa Mbinguni. Kwa Mbinguni. Kulikuwa na show. Acha kutupanga wewe, acha kutupanga wewe. Mbinguni kulikuwa na show. Si mimi ndo nakwambia. Devend alikuja. Akaimba ngoma zake, akaimba akachoka. Akaenda. Nguo ziliisha. Ilikuwa genge tu. Solomon akakuja. Solomon unajua anaimbanga R&B. Usiwahi cheza na Solomon. Wewe unajuaje vile? Solomon sasa unanilikuwa huko? Oh, ulikuwa. Nilikuwa mstari ya mbele VIP. Ndio naona ndio. Venye show iliisha ni karundi. Lakini sasa kama kuna watu wa koro safi, ni hao angels. Hao watu ni malaika. Juzi angel Gabriel alinipea fare. Alikupea fare ya kukuja Mbinguni?
Toka hapa na hiyo uongo yako. Unasema nini wewe? Ni watu kidogo sana wameenda mbinguni. Toka hapa. Tembea. Kwani tupiga riba za uongo hapa? Acha nikwambie. Kwani tupiga riba za uongo? Zi. Umeanza kwa Babylon, si ndio? Alikuwa kwa gari. Umeanza kwa Babylon, toka hapa. Tembea. Kwanza Babylon. Umeanza kwa Babylon wewe. Bumo ntoka. Sasa unaona style zetu tulikuwa tuna dance mbinguni. Solomon akaeka ngoma. Ilikuwa tu hivi. Hizo ni za Solomon sasa. Sasa ukicheza hii, ukikuja mbinguni, wewe unacheza futaka nonsense. Ndio sasa hivi inakuwa practice kutoka mbinguni, unanielewa? Naona. Wewe utakwenda mbinguni? Nikuulize. Wewe utakwenda mbinguni? Nikuulize Baite. Juu ulikuwa huko. Ulipatana na Farao. Farao si yako huko nini kwa shetani? Na Mose? Wewe jamaa alikuwa Farao. Na Mose? Farao. Ulipatana na Mose? Eh. Na Mose? Mose? Mosoli ndo mazena tenze yangu, simu yangu. Mose, aona sema Mose mgani wewe. Si Mose wa irima. Si tuko ribaza ile unapiga. Wa irima ni wale enda kosa jana wapi? Wale, si wale sema. Enda kosa jana alitoka viatu. Wewe bwacha maneno wewe. Disko matango alikuwa nasema wewe. Wewe acha maneno, disko matango ulikuwa. Wewe acha maneno wewe. Sasa kitu niliambiwa huko. Hapa tupendi riba za uongo. Niliambiwa ni akabu. Hatupendi riba za uongo. Hatupendi stories za uongo. Sasa nikiwa mbinguni. Unajua ndio kumnebukandineza. Wakati alianza kukula matawi. Nebukadneza alikuwa ajaba. Nebukadneza alikuwa ngawapi? Alikuwa ngawapi? Kama ukifikiria hiyo story. Alikuwa ngawapi? Kwa Biblia. Hiyo story ni za uongo. Hapana mjamaa. Hiyo story ni za uongo. Mjamaa ameenda huko. Dude, acha nikupe story. Mse mbigi mrila hapa. Kibo mali. Hata unanitundura wewe. Hata unanichocha. Unanichocha wewe.